Serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA inatekeleza mradi wa shilingi bilioni 11.18 wa kusambaza umeme katika vitongoji 90 utakaonufaisha kaya 2970 mkoani Shinyanga. Msimamizi wa miradi ya REA kanda ya Magharibi, mhandisi Robert Dule, amebainisha hayo Novemba 5, 2024 mkoani Shinyanga mbele ya mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Anna Mringi Macha wakati wa kumtambulisha mkandarasi aliyeshinda zabuni ya kutekeleza mradi huo, kampuni ya wazawa ya Dem Group T Limited ya jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Anna Mringi Macha ameipongeza REA kwa kutekeleza majukumu yake kwa uwazi na kwa utaratibu iliyojiwekea wa kuwatambulisha wakandarasi kwa viongozi wa mkoa na wilaya kote nchini. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Shinyanga. Kwa majina anaitwa mhandisi Robert Dule, msimamizi wa miradi ya REA kanda Magharibi. Leo tuna furaha ya kutambulisha mkandarasi ambaye anatekeleza mradi wetu mpya wa vitongoji 15 kwa kila jimbo, ambapo Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa takriban bilioni 11 kwa mkoa wa Shinyanga kwa majimbo 6, ambapo vitongoji takriban 90 vitanufaika na mradi huu. Mkoa wa Shinyanga una majimbo 6, ambapo kuna Shinyanga, Solwa, Kishapu, Msalala na Ushetu na Kahama. Katika majimbo yote 6, vitongoji 15 vitanufaika na huduma ya umeme ambao kwa ujumla yake unaleta vitongoji 90. Na mnufaika wa huu mradi ni TANESCO na mkandarasi mshauri wa huu mradi ni TANESCO pia. Mradi huu ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 8 2024 na ukaanza baada maana ukisainiwa tunampa grace period ya siku 14, ambapo tarehe 3 mwezi wa 9 2024 kaanza kuingia site na mkandarasi ameshaingia site na ameshaanza kazi. Kwa sababu mradi ni wa miaka miwili miezi 24, kwa tunategemea tarehe 19 mwezi wa 8 2026 mradi huu utakuwa umekamilika. Na wigo wa huu mradi ni kwamba ana mashine umba ni transformer, anatakiwa zifunge 90, kwa ina maana kwa kila kitongoji atafunga transformer moja, na msongo mdogo kusambaza kilomita 180, na ataweza kuunga wateja wale wa awali wa single phase takriban 2700 na wa three phase 2270. Mahitaji ya umeme kwa kweli ni muhimu sana katika mkoa wetu, na si swala mkoa wetu, katika nchi yetu. Tunaipongeza sana serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tunaendelea kutekeleza. Sasa hivi tumeambiwa katika vijiji 506 ni vijiji 21 tu ndio havijapata hii huduma ya nini? Huduma ya umeme. Na bahati nzuri mkandarasi yuko site na sisi tutaendelea kumfuatilia with the hope katika kipindi kifupi vijiji vyote vya mkoa wa Shinyanga. Kama 506 ni 21 tu vimebaki, sisi hatunani mwenye mashaka yoyote. Sisi tuna vitongoji 2703 mkoa wa Shinyanga. Tunaposema vitongoji 2703 na vinahitaji umeme, watu wasije wakafikiri ndio tunaanza kufikisha umeme kwenye vitongoji. Ndani ya vitongoji 2703 already kuna vitongoji vyenye umeme, si ndivyo? Kuna vitongoji vyenye umeme. Sasa kinachofuata, kwa sababu kule vijijini umeme unapita kwenye vitongoji mbalimbali, na kwa kuna already watu, na kwa tunataka tugathe data za kutosha, tunajua. Lakini sasa hivi sio vitongoji vinapata umeme kwa sababu tu umepita pale ukitekeleza mradi mwingine. Sasa hivi tumekuja kwenye miradi ya vitongoji. Tunaambiwa kwamba sasa hivi katika mradi huu wa kupeleka umeme kwenye vitongoji, sasa hivi sisi tumepata vitongoji 90. Na kwa unaweza kuona kwamba vitongoji 90 ukija kwenye 2100 already sasa hivi tunaanza kuongelea vitongoji 1900 na kitu. Na kwa hiyo hicho kitu kinawezekana. Sasa watu wasio kama mahali wakapiga hesabu wanaweza kafikiri leo ndio tunaanza kupeleka umeme kwenye vitongoji. Hapana. Mimi nawashukuru sana wenzetu wa Dem kwa kupata mradi huu. Tunaamini mtakwenda kuufanya kwa weledi, mtaenda kuufanya kwa uaminifu na mtaenda kuufanya kwa haraka. Miaka ni miwili, lakini sisi tungependa isizidi miwili, ikipungua tutafurahi. Na tunafurahi kwa sababu infrastructures nyingi ziko tayari. Kila nyinyi mnaenda kuvuta umeme kutokea kwenye vijiji.
kupeleka kwenye vitongoji, something which is ni kazi ni kubwa, lakini imerahisishwa zaidi kuliko umeme ulikuwa unatolewa kutoka kwenye eneo fulani kupelekwa wapi, kupeleka vijijini. Na kwa nafikiri mtaenda kufanya hii kazi na mtajitahidi kufanya kazi. Tunajua mnaanza hii kazi tukiwa tunaingia katika kipindi cha mvua, lakini swala la mvua nayo ni baraka, lakini tusingetaka iwe kama ndio sehemu ya kujifichia. Tukiona mvua ambayo inawachelewesha tutajua. Tukiona mvua ambayo haiwacheleweshi na maeneo yapo tutajua. Kwa majina naitwa mhandisi Justinus Mtalemwa, ni manager wa mradi kutoka kampuni ya Dem Group. Mradi huu tumesaini mkataba tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2024 na tumeanza utekelezaji kuanzia tarehe 3 mwezi wa 9. Mafanikio mpaka sasa hivi tumeshakamilisha survey kwenye baadhi ya vijiji ambavyo vilikuwa na changamoto, na pia tarehe 15 mpaka tarehe 17 tulifanya zoezi la ukaguzi wa nguzo kiwandani, na bahati nzuri kuanzia mwezi huu tarehe 2 siku ya Jumamosi nguzo zimeshaanza kuja site sasa kwa wilaya Kahama, na sasa hivi timu ziko site zinaendelea na kazi. Na matarajio yetu mradi ni wa miezi 24, lakini kufuatana na wigo wa kazi kwa sababu sio kubwa sana tunategemea tutamaliza ndani ya muda mfupi, kwa sababu tuna kilomita 180, kwa hiyo kwa upande wetu sio kazi kubwa sana, kwa hiyo ndani ya muda mfupi kabla hii miezi kuisha tutakuwa tumemaliza kabisa na kukabidhi mradi. Kwa majina naitwa mhandisi Anton Talimo, ni mhandisi mwandamizi kutoka TANESCO mkoa wa Shinyanga. Nimefurahi siku ya leo tumeweza kufika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kuweza kumtambulisha mkandarasi Dem Group ambaye atatekeleza miradi ya kusambaza umeme kwenye vitongoji takriban vitongoji 90. Kwa ufupi tu ni kwamba mkoa wetu wa Shinyanga tumekuwa tukitekeleza miradi ya REA kusambaza umeme kwenye vijiji. Jumla ya vijiji 485 vimeshafikishwa umeme mpaka sasa. Vijiji 21 miradi inaendelea. Na tunayo furaha kuona kwamba mkandarasi Dem amefika kwa ajili ya kuanza kutekeleza mradi kwenye vitongoji 90. Vitongoji hivi 90 vilipendekezwa kwa kushirikiana na ofisi za wabunge. Na kimsingi hayo ni maeneo ambayo yalikuwa yana uhitaji mkubwa sana wa umeme. Kwa upatikanaji wa hivi vitongoji 90 na kuwasili kwa mkandarasi imekuwa furaha kubwa kwetu, kwa sababu tunaamini yale malalamiko na changamoto za umeme kwenye hivi vitongoji 90 ndani ya kipindi hicho cha utekelezaji wa mradi yataenda kukamilika.